Endelea tu kupiga tu hadithi kwanza nachukua hiyo ninio video Didia. Mimi nilikuwa simjui lakini tuliongea kwa simu. Lakini msichana yake tuko na yeye. Sasa Didia ndio mnafuatana ama ndio? Didia unamhitaji? Wale ni wa huko. Wa huko? Msanda. Wewe Msanda. Wa Muroro huko hapo. Ni nawe Nguzi. Nguzi. Okay. Ano kwa hivyo lana kwa shiru.